Anyway, so Team Strong inataka tu introduce at least watu wako pale live wanaongojea waone ni akina nani wamewali present. Si unajua wanasema always ladies first. Number one, hivyo tukienda hivi, tukizunguka hivi. Ongea kwa sauti wakusikie. Boss ready, acha niseme boss ready, ehe. Mama yao ako ndani. Frida Osora ako ndani. Arsi Osora ako ndani. Pastor Dominic yupo ndani. Kadhe kadhe, kazeni ya Masi ako hapo, ehe. Anzi yuko ndani. Viola yuko ndani. Mother Frank yuko ndani. Louis yako producer, eh? Semanga producer wewe. Oeri 3x6 yako comedy. 3? Oeri 3x6 yako comedy. Oeri 3x6. Hiyo jina ni ngumu, ehe. Betty Pakita. Nimesikia uko na story, tutakutafuta baadaye utuambie. Kuna mwingine yako hapa? Ehe. Hey, Team Strong. So guys, as you can see, Team Strong wako hapa, wamekuja kuambia familia ya... Yeah, wengine wako pale hivyo, wamekuja kuambia Mama Masi na Baba Masi. Bye. You can see, girl Freddy's, I salute you, Mazee. We love you so much. We repeat live so that at least mka follow muone how things are going. So guys, sasa tunataka tuende pale juu. Mmesema mnaenda huku juu, si ndio? Watoe Masi inje, the red Masi, at least mukaone. Yani ni watu wako na umoja. So guys, nataka tupande hivyo basi. Angalia how Team Strong imechipanga. Very nice. Manze, wherever mko, jua mko well represented. Wasichana wamefauko naona rest in peace Masi. So tutaelekea pale juu. So guys, hapo juu kwenye mnaona ndio Masi yako na hiyo ndio nyumba Masi alikuwa amejenga. We are heading there. Hapa kando, hapo ndio wanachimba nini mahali Masi atazikwa. Hapo hivyo. So, hii ni Team Strong wanaingia ndani wa wakamtoa nje, but mkutano itafanywa pale huku chini, tutakuwa live. Okay. So guys, Louis, mtafute meza basi. Au muombe mtu apate. Hao wote ambao unaona wana shule.
Liko lango moja wazi ni lango.